Bwana Kunjini, kwa sababu wewe ni msee ya kiyama, mimi nataka ambia watu kuna kelele iko central kidogo. Mikora ingine wamesanyana hapa na naona hata Uhuru wako ndani. Ya kwamba at 2027 tubadilisha kashakwa tuweke mtu mwingine. Sisi kama wakalea sehemu hii tuko kashakwa mpaka mwisho. Yes! Hebu nione kashakwa rafiki yangu. Ile msee alikuja kusimama na mimi loss light tuachilie. Hakuna kitu kama hii ashindwe na hiyo ukora. So Kunjini hata ambia hawa sisi kapande hii atuwezi kubaliana na mtu aguse hiyo mzee. Tuko kwa yeye 100% usiku na mchana. Apo tengole jiji tona ka goro tum to ke wektoi. Mara mage tor jimu mi gab tu marit ke lene ne. Nare bu maneno. Na mimi iko kitu kingine cha bora anasema mimi naunga mkono kwa mkono. Tulipea kula tulipigana karibu mimi nikuve. Nikipigania Ruto, nikipigania serikali yetu. Na tulipigania wakiwa na nani? Na Gachagua. Sasa nyinyi nataka nisikie kweli kabisa. Mwaka moja tuanze fujo ya kusema ati tuondoe Gachagua. Sijui tuweke nani. Mtoto mpaka watoto iko kwa mfupa bado toka kwa mfupa bado zaliwa. Na Gachagua ni mzee ya kutosha. Sisi watu wa Rift Valley tunasema Gachagua na rais waendelee kazi. Tuko na Rikiji. Hebu fanya mkono tuko na Rikiji. Tuko na Rikiji. Tuko na Rikiji. Sasa ingine hata waonekani pahali wako. Hata dele nyo, hatuna ubaya na yeye. Lakini angoje. Afanye nini? Angoje kidogo. Akigoja sisi siku itafika. Ikifika tutabea kiti. Lakini kwa sasa ni nani? Ni Rikiji. Sina mna hiyo? Ya Kenya. Shukuru Mwenyezi kuwaleta pamoja. This is a polytechnic. Your Excellency, this is a polytechnic that is not. Bwana Kunjini, kwa sababu wewe ni msee ya kiyama, mimi nataka ambia watu kuna kelele iko central kidogo. Mikora ingine wamesanyana hapa na naona hata Uhuru wako ndani. Ya kwamba at 2027 tubadilisha kashakwa tuweke mtu mwingine. Sisi kama wakalea sehemu hii tuko kashakwa mpaka mwisho. Hebu nione kashakwa rafiki yangu. Ile msee alikuja kusimama na mimi loss light tuachilie. Hakuna kitu kama hii ashindwe na hiyo ukora. So Kunjini hata ambia hawa sisi kapande hii atuwezi kubaliana na mtu aguse hiyo mzee. Tuko kwa yeye 100% usiku na mchana. Apo tengole jiji tona ka goro tum to ke wektoi. Mara mage tor jimu mi gab tu marit ke lene ne. Nare bu maneno. Na mimi iko kitu kingine cha bora anasema mimi naunga mkono kwa mkono. Tulipea kula tulipigana karibu mimi nikuve.
nikipigania Ruto, nikipigania serikali yetu. Na tulipigania wakiwa na nani? Na Gachagua. Sasa nyinyi nataka nisikie kweli kabisa. Mwaka moja tuanze fujo ya kusema ati tuondoe Gachagua. Sijui tuweke nani. Mtoto mpaka watoto iko kwa mfupa bado toka kwa mfupa bado zaliwa. Na Gachagua ni mzee ya kutosha. Sisi watu wa Rift Valley tunasema Gachagua na rais waendelee kazi. Tuko na Rigiji. Hebu fanya mkono, tuko na Rigiji. Tuko na Rigiji. Tuko na Rigiji. Sasa ingine hata waonekani pahali wako. Hata dele nyo, hatuna ubaya na yeye. Lakini angoje. Afanye nini? Angoje kidogo. Akigoja si siku itafika. Ikifika tutabea kiti. Lakini kwa sasa ni nani? Ni Rigiji. Sina mna hiyo? Ya Kenya. Shukuru Mwenyezi kuwaleta pamoja. Tulikuwa kwa Musa. Na shukuru Mwenyezi kuwaleta pamoja. Tulikuwa kwa Musa. Na shukuru Mwenyezi kuwaleta pamoja. Tulikuwa kwa Musa. Tujenge ofisi katika shule yetu. This is a polytechnic. Your Excellency, this is a polytechnic. Bwana Kunjini, kwa sababu wewe ni mzee ya kiama, mimi nataka ambia watu kuna kelele iko central kidogo. Mikora ingine wamesanyana hapa na naona hata Uhuru wako ndani. Ya kwamba ati 2027 tubadilisha Gachagua tuweke mtu mwingine. Sisi kama wakalea sehemu hii tuko Gachagua mpaka mwisho. Yes! Hebu nione Gachagua rafiki yangu. Ile Musa alikuja kusimama na mimi loss light tuachilie. Hakuna kitu kama hii ashindwe na hiyo ukora. So kujiri hata ambia hawa. Sisi kapande hii hatuwezi kubaliana na mtu aguse hiyo mzee. Tuko kwa yeye 100% usiku na mchana. Apo tengole jiji tona ka goro tum to ke wek toy. Mara mage tor jimu mi gab tu marit ke lene ne. Nare bu maneno. Na mimi iko kitu kingine cha bora anasema mimi naunga mkono kwa mkono. Tulipea kula tulipigana karibu mimi nikuve. Nikipigania Ruto, nikipigania serikali yetu. Na tulipigania wakiwa na nani? Na Gachagua. Sasa nyinyi nataka nisikie kweli kabisa. Mwaka moja tuanze fujo ya kusema ati tuondoe Gachagua. Sijui tuweke nani. Mtoto mpaka watoto iko kwa mfupa bado toka kwa mfupa bado zaliwa. Na Gachagua ni mzee ya kutosha. Sisi watu wa Rift Valley tunasema Gachagua na rais waendelee kazi. Tuko na Rigiji. Hebu fanya mkono, tuko na Rigiji. Tuko na Rigiji. Tuko na Rigiji. Sasa ingine hata waonekani pahali wako. Hata dele nyo, hatuna ubaya na yeye. Lakini angoje. Afanye nini? Angoje kidogo. Akigoja si siku itafika. Ikifika tutabea kiti. Lakini kwa sasa ni nani? Ni Rigiji. Sina mna hiyo?